Majina yangu naitwa Erasto Mliuka, meneja wa usimamizi na uhawilishaji teknolojia, Tume ya Sayansi na Teknolojia Dar es Salaam. Mwaka huu tuna wiki ya ubunifu ambayo inafanyika kwenye viwanja vya Jamhuri hapa Dodoma. Haya ni maonyesho ya ubunifu zilizoendelezwa kutoka mwaka 2019 hadi 2022 kupitia mashindano ya sayansi na teknolojia nchini, na pia yamejumuisha maendeleo mbalimbali ya ubunifu nchini inayohusisha wadau wa maendeleo, sekta binafsi pamoja na taasisi mbalimbali za serikali vikiwemo vyuo vikuu, taasisi za utafiti na maendeleo na pia na vituo vya teknolojia. Tume ya Sayansi tumeshiriki tukiwa na jukumu kubwa moja, kuratibu na kuchochea masuala ya ubunifu. Na kauli mbiu ya mwaka huu ni ubunifu kwa uchumi shindani. Hii inaendana sambamba na kinachoonyeshwa kwamba maendeleo ya bunifu ndio tulioweza kuja kuyaonyesha, kuvutia ushirikiano baina ya wawekezaji pamoja na wabunifu, na pia kuipa nafasi zile bunifu ziweze kuchukuliwa na walaji wabunifu. Kwa hiyo walaji wabunifu wanaweza kuzinunua, na kwa kufanya hivyo inamaanisha wanaendelea kutunisha mapato ya yule mbunifu na hivyo kutunisha mapato ya taifa. Kipekee mwaka huu ni maonyesho ambayo yamewaleta wadau wengi mbali na wale wa Maxatu. Kama ambavyo mnaona watangazaji, tuna mabanda mengi mapya yameongezeka yenye bidhaa mbalimbali ambayo yote haya yanaonyesha ni maendeleo ya sayansi na teknolojia. Na hii ni sambamba tunaishi ile dira yetu ya Tume ya Sayansi kwamba ni taifa linaloendeshwa na sayansi na teknolojia.